Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe, na nikimtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu alipolazwa, nikimuomba Allah atujalie kuwa miongoni mwa wema. Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu, tungali kwenye darsa letu taarifu al-anami bi ahami ahkami siyami, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga. Darsa lililotupitia tumeona mambo ambayo yanajuzu kwa mtu mwenye kufunga, na leo insha Allah tutapitia ma yubtilu siyama, mambo ambayo yanayoiharibu swaumu au mambo ambayo yanayoibatilisha saumu au funga. Wanazuoni wanatueleza kwamba mayubtilu siyama qismani, mambo ambayo yanayobatilisha saumu au funga, mambo ambayo yanayoharibu funga yamegawika kunako vipengele viwili. Cha kwanza, mayubtiluhu wa yujibu alqadaa, kuna yale ambayo yanayoharibu funga kisha funga hiyo utalazimika tu kuilipa baada ya Ramadhani. Wa mayubtiluhu wa yujibu alqadaa wal kaffara, na kuna yale ambayo yakikufikia kuharibu saumu yako utalazimika kuilipa saumu hiyo ambayo imeharibika siku hiyo, na kutoa kafara, na kutoa kafara au kutoa amande kwa lugha nyingine tumezoea. Ama siku hii ya leo tutapitia mambo ambayo wanatueleza fa amma ma yubtiluhu wa yujibu alqadaa faqad fahuwa ma yaati. Ama yale ambayo tunatembelea siku ya leo ni yale ambayo yakikutokea ni wajibu kwako wewe kuilipa swaumu baada ya Ramadhani, basi tu, hakuna lingine ambalo litakalofuatia ila ni wajibu kwako wewe swaumu ile utakuja kuilipa baada ya Ramadhani. Jambo la kwanza na la pili, al-aklu washurbu amdan. Jambo la kwanza na la pili, kula na kunywa kwa maksudi. Ikiwa mtu atakula mchana wa Ramadhani au akanywa mchana wa Ramadhani pasina udhuru wa maradhi au wa safari au chochote tulichokipitia kwenye darasa zetu za juu huko, kikaonesha kwamba wewe unapasa kula mchana wa Ramadhani, ukaamua tu kula kwa maksudi, basi ni juu lako wewe saumu ile utakuja kuilipa baada ya Ramadhani. Fa in akala au shariba nasia, ikiwa mtu atakula au kunywa kwa kusahau au mukrihan au kwa kutezwa nguvu, umekamatwa na wajeshi au wasoda au sehemu watu wamekuteka wakakuza wewe ni Muislamu, ndio umefunga Ramadhani, ndio, kwa hiyo kula kama auli tunakuua, kitendo kile cha kula mchana ule kwa kutekwa au kwa kulazimishwa kwa nguvu hakivunji swaumu yako. Wewe swaumu yako baada ya kuachiwa utaendelea na swaumu yako, na wala hautoilipa swaumu yako ipo kwa kuwa umetezwa nguvu. Fala qadaa alayhi wala kafara, kwa hao watakuwa wamekula kwa kusahau au kunywa kwa kusahau au kwa kutekwa au kwa kutezwa nguvu,
wao hawatolipa swaumu, swaumu yao ambayo ipo siku ile wamekula hawatoilipa. Kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea Abu Huraira anasema kwamba Mtume anasema man nasiya wa huwa saimu, atakaye sahau aliyakuwa amefunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, falyutimma saumahu, basi natimize saumu yake siku hiyo, saumu yake ipo. Fa innama at'amahu Allah wa saqahu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio atakuwa amemlisha na kumnywesha siku hiyo. Ama jambo la pili ambalo likimtokea mtu mchana wa Ramadhani, saumu yake itakuwa imeharibika na atawajibika kuilipa baada ya Ramadhani, alqai'u amdan, kujitapisha makusudi, au kwa lugha nyingine kujitapikisha makusudi, kwa makusudi. Kitendo hiki cha mtu kutapika kwa makusudi au kujitapisha kwa makusudi kinaitengua swaumu, swaumu ile mchana wake itakuwa imebatilika na utalazimika kuilipa baada ya Ramadhani. Fa in ghalabahu alqai'u, na bahati mbaya ikiwa mtu atakuwa amezidiwa, labda kusikia kichefuchefu, tumbo limemuuma, au sababu nyingine yoyote pasina kujisababishia kule kutapika, fala qadaa alaihi wala kafara, mtu huyo yeye hatolipa na saumu yake iko pale pale itaendelea. Mathalan, mtu anatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika hadithi aliyopokea Abu Huraira, man dharahu alqai'u, yule ambaye atakayezidiwa mchana wa Ramadhani, atakayezidiwa ima kichefuchefu au kwa hali yote ile hadi akafikia kutapika mchana wa Ramadhani, falaisa alaihi qadaa, mtu huyo hatowajibika ye kulipa. Waman istaqaa amdan falyakhdi, na yule mtu atakaye jichokonoa akajiingiza mfano kidole mkinywa, akajichokonoa maksudi huko, au akajipeleka sehemu ambayo anajua nakusudia na kwenda pale kwa harufu mbaya ambayo ninayohisi pale nitatapika tu, akakusudia, basi huyo atakuwa amehukumiwa kwamba akafanya kitendo kile kwa maksudi, na mtu huyo swaumu itakuwa imeharibika na ni wajibu kwake yeye kuweza kuilipa baada ya Ramadhani. Ama jambo la nne na la tano likikufikia saumu yako imebatilika mchana Ramadhani, alhaidhu wanifasu, kutokwa na damu ya hedhi au damu ya nifasi mchana wa Ramadhani. Walau fi lahdati al-akhira qabla ghurubi shamsi, na ingawa patakuwa kumebaki muda mchache, dakika moja au mbili jua lizame, tufuturu, damu ile ikatoka, basi siku hiyo itakuwa imepita patupu na utalazimika kuilipa. Wa hadha mimma ajma'a al-ulama'u alayhi, na haya yamekubaliana na wanawazuoni wote wa mwanzo mpaka wa mwisho, hakuna hata mmoja ameweka hoja katika jambo hili la kubatilika saumu, pamebaki hata dakika moja mtu uweze kufuturu, damu imedondoka, unakuwa umefungua au saumu yako inakuwa imeharibika siku hiyo. Jambo la sita, al-istimna'u, kutokwa na maji ya uzazi au kujichezea tupu hadi maji ya uzazi yakafikia kutoka. Hili jambo linabatilisha saumu mchana wa Ramadhani, sawaa akana sababahu takbila rajuli lizaujati,
Ima kwa mtu kamuona mke wake kambusu, maji ya uzazi yakatoka, au dhammaha ilaihi, au kamkumbatia hadi maji ya uzazi yakafikia kutoka. Hakufikia kwenye kitendo, lakini hivi tu vikasababisha maji ya uzazi kutoka. Au kana biliadi, au mtu akajichezea tupu yake kwa mkono hadi maji ya uzazi yakatoka. Fahadha yubtilu sawma wa yujibu alqadaa, kwa hayo saumu imebatilika na mtu analazimika kuilipa saumu hiyo. Fa in kana sababuhu mujarrada an-nadhari, ikiwa sababu ya mtu kwa maji ya uzazi kutoka itakuwa ni kwa kutazama. Na hapa tutatoa nukta mbili. Mtu wa kwanza ametazama kwa kukusudia na kuona katika kupitia pitia mtandao wa telefoni au simu yako, ukaziona picha ambazo zisizoridhisha, ukangangania kuziona hadi pale ambapo matamanivu yakakuzidia, hadi maji ya uzazi yakafikia kutoka, wewe saumu yako imebatilika na utalazimika kuilipa baada ya Ramadhani. Wa ama yule mtu ambaye ulama wanasema kwamba saumu yake haitoharibika kwa kutazama mchana wa Ramadhani, ni yule mtu hakukusudia katika kupita pita, ametazama jicho la kwanza akaondoa, zikabaki fikra akilini mwake, anajitahidi kuzitoa kiubinadamu zinarejea, hadi maji ya uzazi yakafikia kumtoka pasina kukusudia kujitoa maji ya uzazi, basi huyu wanasema kwamba huyu saumu yake ipo na hatoweza kulipa, kwa sababu sio yeye kajipelekea kujitoa maji ya uzazi, bali ni fikra ambazo zimemjia, anajitahidi kujitoa lakini zinamrejelea hadi maji ya uzazi yanafikia kutoka. Huyo hatofanya nini? Hatolipa Ramadhani ambayo imeharibika au siku yake ile. Lakini ukikusudia Ramadhani au siku yako hiyo, batil itakuwa imekufa. Mwingine ni nani? Wakadha almadhi, kuna mtu anaweza kuwa kakaa kisha kaona kuna vijimajimaji viko vimemtoka sehemu yake asiri. Madhi ima utoka kwa kuhisi shahawa, au kwa kuchoka, au kwa kubeba vitu vizito, au kwa baridi kali, au pindi ambapo mtu anakuwa amemaliza kufanya haja ndogo. Huyu mtu akiona maji yale, la yuathiru fi sawmi, hayaharibu saumu yake chochote, kalla au kathura, ikiwa atakuwa madogo au mengi, mtu huyo saumu yake ipo pale pale, haitoharibika. Pana tofauti ya madhiyu na mani. Mani ni maji ya uzazi, ama madhiyu ni maji ambayo yako kama ukonda, ukonda wa mtoto, meupe kidogo hivi, kama vile ukonda wa mtoto, au kama vile meupe meupe vile. Haya ni madhi, hayabatilishi saumu ya mtu. Ama jambo lingine, jambo la saba, tanawalu ma la yataghadha bi min al manfadhi al mu'tadi, mtu kula kitu ambacho kisichoweza kuzoeleka, katika kula vitu ambavyo visivyozoeleka kupitia katika njia mojawapo ambayo inafikisha tumboni. Mfano, mtu kachukua kakijiti kirda, tunazoea kakijiti kadogo mtu anaka kwenye meno kwa kutafisha meno, kisha akakata kakipande kadogo, kali kakipande kakaingia mkoromeo, au mtu akachukua kalijani akaweka kwenye mdomo wake kakapita kakaingia mpaka tumboni, basi swaumu yake imetenguka na ni lazima atakuja kuilipa baada ya Ramadhani. Au mtu yuko anahonja chakula, kuonja chakula mchana wa Ramadhani, umepika uko nahonja, chumvi ikawa nyingi kakuzidia, ikaoromoka mpaka kwenye shingo lako mpaka tumboni, katika kuonja kule ukaporomosha, saumu imebatilika.
Mtu mwingine, jambo la nane likikutokea mchana Ramadhani saumu imeharibika, mannawa alfitra wa huwa saim, mtu kafunga ananuia kubatilisha saumu yake. Ah, mimi naweza nikala zangu mchana ba, mimi naweza zangu nikajilia ba. Huyu mtu tayari ameshaharibisha nini nia yake, ameshavunja nia ya swaumu. Kwa nini? Kwa kitendo kile cha kunuia kula mchana wa Ramadhani. Maksudi swaumu imekufa, na watu wengi hili linatokea. Mtu ameikaa zake tu njaa, anaweza kusikia njaa kidogo, anaanza kuleta fikra za kula mchana wa Ramadhani. Kitendo kile tu, na ukasema ah, mimi naweza nikala zangu mchana bwana, ah, swaumu tayari imesharibika, siku ile utailipa. Umeshavunja nia ya saumu. Ama jambo la mwisho, idha akala au shariba au jamaa dhanna ghurubi shamsi wa adama tului lfajri fadhahara khilafu dhalika fa alayhi lqadau, mtu kula au kunywa kwa kudhani kwamba magharibi imeingia. Umekaa hivi au umelala, umeamka saa tisa saa kumi pana kiwinguwingu cha mvua, ukajifikiria tu labda ni saa kumi na mbili, labda dhana magharibi imeshatoka, ukachukua maji ukanywa, ukachukua chakula ukala, ukamwendea mke wako. Mambo kama vile hayo yanaharibu saumu na ni juu lako kuilipa saumu hiyo. Tusimamie hapa siku hii ya leo, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea kuna kwa madarasa mengine katika darasa letu hili, tukimwomba Allah atujalie kila la kheri, atujalie afya njema, awarehemu na wahifadhi mashaikh zetu na walimu zetu na wazazi wetu na Waislamu wote waliotanguliza mbele ya haki, tukimwomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote ambao tuko hai na wale ambao wameshafariki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.